Arithi kunini tu kuma imwana shiako galo ruguru wako chadili ankaa gucokereria guku bururi-ini. Kuma mwena wa Tanzania, mbitika-ini shia CECAFA Kagame Cup. Riumari mehaririria-ini ma muthia ya mbitika shia gikombe ya CAF Confederation Cup. Kuria magato gana na Yanga kuma bururi wa Tanzania muthi wa ruciu kiharo-ini ya Kasarani. Gukirio guo kocha Dilian Kani uyeti ate arena umereru na imuwa naishi. Aki uga kure ikiwa marina abaitha tobet kainishi ya CECAFA Kagame Cup uti magiririria gukoro wa magika wega. Na kuegu atira mwekea wako igira ikerikari ya kota final muthi wa ruciu. They go into this game focused. They go with the right mentality not to concede a goal. Because we always create chances. But we've worked on a few things today in areas that I think we need improving. But we've never had chance to work on them, but especially for the last 3 weeks because of our fixtures. So it's how we start the game. We start the game brightly, then you know we will take the game forward. Odoyo okete thiku nini tuku maimu anaishi kuhita kuwaga kunyite itemi mehaririria-ini. Kumana na kiria mojite ni kuwaga kuneo marihimao majo herera. So hizo vitu zimaapen kwa nini na opu chema na mesolution hizo vitu. Jumi nilitaka chama nakuja juu ndio mwenye team, mimi si mwenye team, mimi ni ka leader tu. Yeye ndiye anaweza suluhisha kila kitu na jana aliongea na wachezaji. So mimi na hapo wachezaji wako settled sahi. Wachezaji wako ready kucheza. Mwenini wake munini wa kocha wa Yanga ni yeye ati kumana na kuirorera bitika shia CECAFA Kagame Cup. Marina matanya makwa dikithia maumirira mega, legi yako koroni omanyitireire mutingo e murugamoine wa group D. Looking at the way we've prepared for this game, I think we are ready to face the resistance and also to have a positive result for us to have chances of qualifying to the next stage. Ukinyiria reu Gor Mahia marina point igiri thini wa group D. Kuria timu igiri shia mbere shiirigiriirwo kugia kanyaga kuingira ikirikari ya quarter final. Hadu-ini Hakameme TV Haro-ini. Ritwa riakwa ni Mwihaki Wadogo.